Oh jamani, jinsi unavyoona, jinsi ukumbi, jinsi unavyopendeza. Sisi ni watu wa AMMTV. Tumetembelea hapa Chicago, Ainoa. Ya, kama una gisi vitu vinapendeza hapa, kuna keki, kuna vitu vizuri, yani vitu vinameremeta. Na gisi DJ aliyotupatia maoni yake, tunaona vitu kwamba viko sawa kabisa. Tumetuko kwenye sherehe ya Mzee Masudi, naona kabisa ameandaa vitu vizuri kabisa. Hata yeye mwenyewe anafurahi sana jamani. Yani hapa kuna vitu vizuri. Kuna juisi, kuna nini, yani vitu vizuri sana kabisa. Yani vitu vimependeza, naona watu wanapendeza, yani ni vitu tu vizuri sana. Oh, kama mimi mtu wa MMTV, ndaweza waambia kabisa hakuna kitu cha furaha ama kitu kizuri kama kuoa, unaona? Eh? Yani vijana, mfanyeni muoe kabisa, unaona? Hakuna kitu kizuri kama hichi hapa. Yani ni siku yenye furaha kwa Bwana Masudi, unaona? Alafu wamejipanga vizuri kabisa, naona ukumbi ni mzuri sana kabisa. Alafu hapo tumekumbana na kaka. Kaka, habari yako? Vipi hali kijana? Ah, mimi mzima. Kwa jina zinako nani? Nito Jake. Ah, naona unapendeza sana kabisa. Na bado sijapendeza. Oh, mimi ni mtu wa MMTV. Nimetokea Michigan, Lansing, nimekuja tembelea hapa Chicago. Karibuni sana. Oh, nashukuru sana kabisa. Naona unapendeza kabisa. Naenda tupendeza, tungae kwenye maandalizi. Tukimaliza kwenda tutapendeza zaidi. Oh, nikuulize. Karibuni kwa wote. Sawa, sasa nikuulize swali, hivi wewe una mke? Bado. Unatushauria nini sisi wa jamii, wewe sisi wa vijana wenye hatujaoa, unashauria nini kama wewe? Ni vizuri tukiwa tunakuja kuzuria kwenye makundi, kwenye vitu kama hivi na unapata kitu kimoja ndani ya kichwa chako. Oh yeah. Na ni vizuri. Naona mambo yanapendeza. Kwa kila mtu ni vizuri labda afanye hivi. Itakuwa ni vizuri sana. Kama alichokifanya leo ndugu yetu. Sawa sawa kabisa. Yaani naona vitu vimependeza, afu nimefurahia kweli tena sana. Mtu vipo kinywaji kila kitu. Oh sawa kakaangu. Kitu ambacho ndaweza kama kukuomba basi uelimishe MMTV kwa sababu sisi tumeshikamata safari tunakuja hapa ili kwa sababu nini? Kwa sababu ya upendo, tunawapenda sana, tunapenda nyie watu kama nyie wa kuelimisha watu katika MMTV yetu. Ni kama ushauri gani unaweza tupatia sisi wao watazamaji ambao wanakutizama, ni kama ushauri gani unaweza kuwapatia wewe? Nimesema kwamba waendelee kuangalia, unasema MMTV. MMTV. Ndio. Utaendelea kuwaletea mambo mengi na sio tu haya, atakuwa mengine tofauti. Cha muhimu ni kusupportiana tu zaidi. Oh, sawa sawa, nashukuru sana kaka yangu kufahamia kabisa. Sawa sawa. Oh, jinsi tunavyokutana na kaka hapa, mheshimiwa anamaliza kutupatia maoni yake, tena maoni mazuri sana. Nimeyafurahia sana kabisa. Hakuna kitu kizuri kama kuoa, unaona jamani? Hakuna kitu kizuri kama kuoa. Yaani hapa ni siku ya furaha na muziki huko hapa kila kitu. MMTV mbake mnaifuatilia, ina vitu vizuri ambavyo inawatayarishia vijana na mabinti, unaona? Sawa sawa kabisa. Haya, kwa heri. Jambo dada. Mimi mzima. Kwa jina langu Omari, niko mtu wa MMTV. Sijui jina lako nani? Naitwa Mapenzi. Oh, dadangu, tusiendi mbali, naona umependeza kabisa, naona mambo ni mazuri sana. Sijui kwamba unatuandalia nini kuhusiana na huo mpodo, sijui mpodo wako unaokodolea nini, hebu tuambie tupate kujua. Najikodoa tu, niko kwenye sherehe. Uko kwenye sherehe, ndio maana naona watu hapa wanapendeza. Kuna madada pale wamependeza. Tukiangalia huku kuna wengine pia wamekaa. Sasa dadangu, tunaingia kwa dadangu hapa. Mimi ni kijana, umeshafahamu jina langu Omari, natumika kwa MMTV. Sijui jina lako nani? Oh, una jina nzuri. So Mapenzi, jinsi ninavyokuona, naona kabisa umependeza sana. Nashukuru sana. Oh, na kupendeza kwako, nikizani kuna kitu cha kimefanya unapendeza mpaka saa hizi tukuone hapa umemeremeta kama hivyo. Sieti? Yeah, leo tuko kwenye sherehe, niseme ni ndoa kwa ndugu yetu ameolewa na anasema ameoa. Oh, sawa sawa. Sasa hivi jinsi ninavyoona katika hii ndoa, je, nikuulize swali moja. Je, unakuwaga na mume? Yes.
Unashauria mabinti, mabinti wenye waona waume ama wa husband, unawashauria nini kama wao wanaelimisha kitu gani wewe? Kila jambo na wakati wake. Ikiwa wakati wa kuolewa na umewe, kwa sababu wakati fulani mwanamke anakaa nyumbani. Kwa hiyo naweza nikasema ni asubiri kwa muda, haraka haraka ina baraka. Oh, sawa sawa kabisa. Yaani maoni yake tunasikia hapa, maoni yake ni mazuri sana. Ametoa kabisa ushauri mzuri sana kabisa ambao kila mtu anaweza akaufuatilia kweli. Hebu dadamu, nilikuwa napenda nikuulize nyingine swali la mwisho. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza waelimisha watu kuhusiana na jamii ili watu kwenye wako na kufuata katika MM TV wapate kitu gani, yani mwanga fulani kutoka kwako wewe? Waelimisha kuhusu, waelimisha jamii kuhusu kijamii, yani kuhusu ndoa. Oh, kuhusu ndoa. Nadhani kasema ndoa kwanza ni maelewano, ni kukubaliana, na ndoa ni kuvumiliana na kupendana pia. Kwa hiyo katika ndoa kuna mambo mengi. Furaha, mateso, magonjwa, kila kitu. Kwa hiyo kama umeolewa ni lazima uvumilie kila kitu. Ndio, asante sana kabisa. Tumesikia maoni ya dada yangu. Mimi tunaona jinsi watu hapa, jinsi ambavyo wanavyopendeza. Tunaona dada hapa na wajibanga wa ndoa tafsiri hapa katika Kago. Tunaona hapa wazee wetu wanapendeza. O, jambo. Habari gani mzee? Nzuri sana. Naona unapendeza sana. Haya kabisa, mzee wetu hapa amependeza. Na wengine tunaona yani sherehe iko smart tu, jinsi naweza ongea. Yani iko smart, yani tukisema smart yani iko bomba. Oh, sawa sawa. Msisahau subscribe na msisahau pia ku like hapo na u comment kwa sababu muone vingine vipindi vya kutokea katika Jamani, hii ndo gari nzuri ambayo watu wamekuja emo ndani. Watu ambayo wanashiriwa, ambayo waharusi wamekuja katika hii gari. Ukiangalia gari yao ni kama nyumba kubwa hivi moja, hata mimi naweza nikaishi hata miaka yote. Unaona gari nzuri sana hii, na mheshimiwa ndo huyu hapa. Yaani gari nzuri sana kabisa, yaani gari nzuri sana. Ya cheki hata jinsi ilivyo, inaonekana kwamba ni gari ya bei sana. Inaonekana yani wamejipanga kusema wafike mlengo wao fulani, yani wamejipanga kabisa cha kutosha, unaona? Na hapa tuko na mheshimiwa. Hi guys. How are you? Oh, hapa tuna mheshimiwa hapa. Huyu mheshimiwa ni Kizani ndo naye pia ambaye wamekuja naye katika hii gari. Naona kwamba ni gari kubwa sana kabisa. Naona wangali wanatoka toka na pia hawajaisha. Yaani wengi sana hapa ameleta na zawadi hapa. Vizuri kabisa tunaona. Naona bwana harusi ndio huyu hapa anatoka kabisa. Jambo. Habari? Kwa mimi nikuulize kidogo lakini samahani. Kwa jina zina lango mbali natokea Mwewe MTV. From nani richi gani lazime ni leo nimetembelea katika huu mji wa Chicago. Sijui kwamba naona sherehe imependeza sana kabisa. Naona umependeza na wewe, naona watu wanapendeza kabisa. Sijui hivi vitu umefanya fanyaje kusema watu wafurahi na wapendeze, ni kitu gani ambacho umefanya? Kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Nasema asante kwa kutoka Michigan na kuja hapa, kwa kweli inaonyesha unanijali. Kitu kikubwa ni kana kwamba ni kuwa ndani ya Yesu. Unapokuwa ndani ya Yesu kila kitu kinakuwa ni kizuri. Utakuwa ni mtu mwenye kutakata, unaonekana wewe ni safi. Na upendo nilionao
na watu wengine ndio umenifanya leo tuwe tunang'aa. Tunaomba baraka kutoka kwa Mungu. Asante sana na Mungu awabariki. Sawa sawa, nafurahi sana kusikia bwana harusi anatuambia vitu vizuri. Cha kwanza anatuambia ni Yesu, upendo, nini? Yaani vitu ambavyo vinanifurahisha, vinanipatia moyo na mnaweza kupatia moyo hata watu wengine. Ya hii ndo gari ambayo imeleta familia ya bwana harusi, na bwana harusi mwenyewe ndio amekuja. Tukiangalia gari kiungwana ni gari kubwa sana kabisa, yani ni gari kabisa kubwa, yani ni kama amejipanga kusema fanya harusi kama hii, yani kusema ndio kama hivi, ni kama amekosomea pesa mingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukashukuru watu wote ambao wanatizama katika MMTV, ambao wote wanatizama ndozo washukuru sana, na usisahau kusubscribe na kulike kwa sababu upate vingine vipindi ambavyo vinaendelea katika MMTV. Haya, nashukuru sana, asanteni nyinyi yote, tutazidi baadaye. Subscribe, upika kakengeli, alafu one channel ya baadaye. Kwa jina, jina langu Omari, nimetokea MMTV from Michigan, Lansing. Kwa leo nimekuja tembelea hapa Chicago. Naona kwamba leo ni siku nzuri sana kabisa, naona watu wamefurahi, wamependeza. Sijui umefanyaje kusema watu wafurahi, wapendeze. Naona watu wanafurahi, wampendeza. Sijui umefanyaje yoyote. Sijui. Yaani napenda unambie, yani unambie kiupana zaidi. Unasemaje kuhusu sana hilo? Watu wanafurahi, wanapendeza. Kwa jua nini? Kwa jua kwa sababu anasherehekea ndo. Oh, sawa sawa. Nimefurahi sana kusikia kwamba wamesherehekea ndoa. Oh, ni kingine kitu ambacho ndoza kuuliza. Naona kwamba umependeza, na kuna wengi ambao wenye hawajaolewa. Je, unawashauria nini watu ambao wenye hawajaolewa, ama unawapatia moyo kama moyo gani wewe, kama wewe ambaye uko bibi harusi? Napatia moyo vulana wetu azidi kuwaoa, sio kuacha, hata unawapatia mimba alafu na wazi. Kwa tongozi na kwake hela, kwa sababu mwanamke hana uwezo wa kujioa. Ninyewe wanaume ndio wanasababisha usiolewe. Kwa hiyo mfanye jitihada mkiwatongoza na kuwawekea hela, basi itasaidia. Oh, sawa sawa, tunafurahi sana kwa mashauri mama yetu anatupatia. Aiza bibi harusi anatushauria kwamba sisi wa vijana info tuoe. Yaani tuoe, hapana kuile kupenda penda na kuachana. Mashauri mazuri sana, naweza kujenga jamii. Kikweli nimefurahi na maneno ya bwana harusi na bibi harusi kabisa. Maneno yao ni mazuri sana, alafu nimeyapenda sana kabisa mno. Alafu naona watu wamependeza, alafu ukumbi wenyewe mtamu mno kabisa. Yaani leo ni siku ya furaha sana katika hapa Chicago, I know. Yaani ni siku ya furaha na bwana harusi huyu hapa. Naona wamependeza sana kabisa. Alafu kingine usahau ushauri, maushauri wao wametupatia, tusahau ushauri wao. Lakini hapa naona na kuna kijana mwingine. Kijana, mimi jina langu Omar K, natokea Michigan, niko mtu wa MMTV. Sijui mwenzako jina lako nani? Mimi kwa majina naitwa Fidel, natokea New York. Nimekuja kwenye sherehe ya ndugu yangu hapa, Masudi. Oh yeah, nimefurahi sana kusikia kwamba nao umesherekea. Naona watu wote hapa wamekuja sherekea. Naona hii sherehe ni nzuri. Tukiangalia, tukicheki, hata bwana harusi mwenyewe amependeza sana, unaona? Sasa hivi nani hii, mheshimiwa? Nikuulize swali moja. Ndio, kuna shida unaweza kuuliza tu. Hivyo unachangia kama wazo gani kuhusiana na hii sherehe, jinsi ambavyo unavyoviona wewe, yani jinsi unavyoviona? Ninaona sherehe hii ni sherehe mojawapo ya kipekee sana, na mambo ni mazuri sana, na kuna mabadiliko mengi tu ambayo naendelea kuyaona. So natumaini kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri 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 sana. Tukifuata agisa analosambia ni ukweli kabisa. Wakati nilipoingia nimeona kabisa vitu vinawakawaka, ambao mwenyewe nikasema hapa ni fasi ya mfalme mama ni nani? Kikweli mimi ndaweza mpatia hongera sana, kama mimi mtu wa MMTV from Michigan, Lansing, ndoza mpatia hongera sana kwa kazi ambayo aliyofanya. Na tukifuata hapa, bwana harusi ametupatia mashauri mengi sana. Tukifuata na bibi harusi pia ametupatia mashauri mengi sana. Kikweli hongera sana kabisa. Asante. Mungu akubariki kwa ndoa yako. Kubariki na wewe pia. Sawa, tumeshukuru sana kabisa kwa kuwa tumefikia hapa Chicago, umetupokea vizuri, naonekana nyinyi mna upendo sana. Asante.
Asante, amina. Oh, sawa sawa, Mungu awabariki. Amen.